Siku ya Ijumaa nilichelewa nikakuta adhana ya pili. Je, naweza kuswali sunna au nisubiri adhana ishe? Shukrani sana. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Na hapo swali zuri sana hili, na wengi tunakosea katika hili swala la mtu anapoingia msikitini. Imam akasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ikaadhiniwa. Wengine husimama wakangojea mpaka adhani malizike kisha waswali. Na je, usawa ni vipi? Usawa ni kuwa linalotakikana ni kuswali hata kama adhani inaendelea. Adhani inaendelea, wewe piga takbiratul ihram, ingia katika swala, kwa sababu ile swala na adhani zote ni ibada, na kila moja ibada ina uzito wake. Adhani kuitikia ile adhani, anaposema Allahu akbar ukasema Allahu akbar, anaposema qad hayya ala salah ukasema la hawla wala quwwata illa billah, anapomaliza ukasema Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma, hii ni swala package nyingine. Na unaposimama ukaswali wakati adhani inaendelea, pia ni ibada nyingine. Kwa hivyo ibada mbili zinapokutana pamoja, huangaliwa ile aktharu thawaban, zenye thawabu nyingi zaidi. Yenye thawabu nyingi zaidi ni tahiyatul masjid. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa juu ya mimbar, akaja bwana mmoja akakaa. Ar-Rasul akamuliza sallaita au asallaita, je ushaswali? Yule bwana akasema la. Qum fasalli au qum farka rak'ataini, akamwambia swali rak'ataini. Kwa hivyo ikiwa unaingia msikitini na adhani ya pili ya Ijumaa inaendelea au inaanza, wewe la kufanya swali rak'ataini. Umalize rak'ataini khafifataini, tena nyepesi, kwa haraka haraka ambazo utatimiza masharti yake pamoja na khushu' pamoja na istiqama katika ile swala. Unapomaliza ikiwa adhani haijamalizika, unayo nafasi ya kujibu ile adhani na kusema Allahumma rabb hadhi ad-da'wa. Ikiwa adhani ishamalizika, imeanza khutba, sasa inakuwa umesimama katika ibada mbili nyingine. Ibada ya imamu yuko juu, khatibu yuko juu ya mimbar, na kuna adhani ambayo wewe hukujibu. Au la zaidi ni kumsikiliza yule adhani, kumsikiliza khatibu, ukaacha moja ambayo ni hafifu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema imamu anapopanda juu ya mimbar, haifai mtu kuzungumza jambo lolote, fansitu la, watu wamsikilize yule khatibu katika khutba yake. Kwa hivyo linalotakikana unapoingia katika msikiti na kuna adhiniwa adhani ya pili, swali rak'ataini, ukae umsikilize khatibu, wallahu aalam.